broko shua na ama vijana, tukifanya nao ibiz, ibiz itaenda 2 feet. Unajua, ibiz mana ifai kulalisha. No unanijua. Ngozi yangu iko wapi? Iko wapi? Ala ameamua kuniibia, si ndio? Baby, baby! Toka nje, umelala hapo na nimeibiwa ngozi, si ndio? Toka nje, umeniibia mafala. Nani amekuibia baby? Ngozi yangu, sijui waambie. Ile ngozi ni? Waambie hiyo ya white hiyo. Yenye iko na this hapa. Hiyo! Na kamba moja nyuma. Hiyo! Sio nimevaa. Tahayo, mbegi simama. Hii simama. Tachachisha nataka. Ei, shei, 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 shei. Toa chupi yangu.